Hiyo kingwa yote utamaliza bro. Bana ni ile mashida wale bro nasikizia bro hata kibiriti sijui kwa wapi wale. Kama tengeneza kibazenga bana. Bana niko wale kidale na kufa bro wale si kuangalia form. Unakufa na uko wapi wewe acha kutupima pia. Wale naisha mtu wangu. Wewe utakula ndizi sio? Wale si tubai. Ndizi bazenga yani muziki. Simtulie mimi nataka kuonyesha venye tutakacheza. Hakuna kununua. Udemza amebeba mandizi. Wale anachezea kubwa. Ule demu wa mandizi, sindi? Bana, huyo demu. Nataka niwacheze kubwa huyo demu atunui mandizi. Hakuna kununua mandizi. Niwacheki. Ya? Kumtoka ni. Mie, ni kumtoka sasa mtakatuma. Wee, bana, na serikali ilikitufute kakwati. Wee, story ya serikali, wewe. Bana, neza tukonilotea gori hapa. Ngori gani? Ngori gani? Bana, hii ni ghetto, bana. Wee, cheki, fanya hivi. Wee, tulia. Bora, mimi, unicheze nama? Madimanga mchezee na mawe sawa ile form nikiwa dunga ndizi mnanipea dima madimanga na nglesi haraka haraka fiti mbona tu tusepe tulisipatikane mtasi hiyo tuwezi huyu demo hizi hata rada mimi ndio nakwambia sasa tusimbeke kingoni tunacheza fiti na kuaminiaga sniper bro ndio hivyo hapa tu juu juu bana ndivyo teke bro itabidi tutulie kwanza api apite acha apite kwanza kifika pale tucheze kazi hapo kamekaribia mandizi hapa alaya shikipata yako Mandizi hapa. Mandizi. Kwenda huko. Kwenda huko kama nyamba hapa. Kaende huko. Leo teke bwana umetoka form.